nguvu 2600 izo bizorambirwa ne chef ukayaundi akisakwa wonde walibi harima ye abo sarto wa 2600 abo kaiti musankimila wipuza omuhimu yonde tsakwa na relevant ah dako abo katimi yonde tsakwa rambirwa eka omwende maudu mwende mwalive mwambiba ipuza ba yonde namnambi okonzina ko roha mawu abongami munu msumbili ni prepare voyage ni ndepoze ba amina nantu waidi wa ureposesha ni tuwango tuwa inti razi nangwa wala iso na tuwa bismila haya abotu sari mnikani amani bismila bala ujari wa neta hiyo nipi amani haya so omkoba sowa haya bismila sowa haya salamu ala shuku asarti mizi e amanati haya mwati garandisa abona mkensi dori samiki haya alafu nga nchawa masa Yatoka huja mduni samigi ritoema pesa ya huwa nobamu iliriwa niki alafu na vya toba naba sango bani pia tazinu shanga mwinu ya 30,000 euro iyona mwishienu ranzi narutowe zinu ze 15,000 ya 30,000 euro ye birongo wa joho ni anaranzi nariwa satamba nsuwa nika mpaka jama niruwafikiane dimane mahamba niruwafikiane ukaini nirongo wa nuto wafikiana mati jahanda umume rende ritahai e arudhi ye arudhi wai tsaha wai parisa ngio malango geltafe sha haizo wamba ye arudhi ngio mkusha ngio mapesa menji manao watsaha ya arudhi mkuu mapesa ya timurongo za ngao menji na mwasigara njori towete nari ilive wajoka wa umsihi alafu yago ya arudhi wa yuhundra ngiyo hali madama nga yuja ya nrungo za 160,000 euro haizo hele zina la presida el darasa ya arudhi yo karmashu lazimarika kileni ya wakami tanzani nambe ndabo awaka el darasa sekari promete wangu nyusi wana wakasufani ikanga rutushinda sufanya ikawangu ambari wa saidiye sihamba nga tusaidiye ikaka rutushinda sihambi yowangu demana wakao tabantu wani ketiratini nari wafikia niranzi ngento wa yada ya numaruwaja nunga joko ni kwa wanava shaye tiratini nili wafikia ni wende wa kenti le oma si oma ulu wa subuti nari wafikia ni watake arudhu manayo watahangyo na tuwa sameti iyo mji wa kamile nifu tuwasameti na sinu mwanayasi waluti mdikezo mwanayonge vanu mwanayasi maesha soli kwa natuhema antoi mwanayasi ranzinde mtuzinu mka usumbuli ya jumota haya plasi ya kumisigiri na mumtine jemu wa na mumtine jemu wa awukaka jalala rika ujumo usumbuli ya utahaya plasi ni arudhi ya uwa humisigiri ikawa wakaye yani sali te conference haina nrongo sadi ni choka ya abo sa nrongo pia na msigiri wa udo soli kachala la rika usunguli ya sha iyo raiparisa ngeo mkuga kuu ya mzo 160,000 euro de mani nanda ashoye na mkeraki de ya noto ya retranti nili mwende rivunguze ze metera erishili ya newa bunguze uho winji rambe 50,000 euro uho winji madama nga sina 30 nili nengeze na mbio wandu wangu erdarasa kapati mshilila harimwe darasa maudu ni wambie uka, na rengeze mbabu baya liyo kajatimu rengeze rifare senkanti waritashe arubi rilive arubi yodio na hamba na kanza jombe lini shiliane uka nsiwa nikema pesa jombe la yaka ya mwenye mzayo sija uwa tukufu na mtera garuwa aminio shaa na wafikia niranzi waone arudhi jo karahisi rikesi ruka saya anwe arudhi trayi risinye sinye tri mwelewa kumjelewa yeshele tutambile uka kejakiri emakesa yenzai elewa kejakiri na wamisa mnele wabu watukufu garimu aminion sharjotza wasubu himawu mtu shilie hazi mwende mwangale arudhi hodel kato mahali mbunguze zemetera umuhimu msiruke mguu na salto conference manabo ya zelongo tibia 50,000 ya arudhi zelongo do mwa
Ramzori meshirika mapesa inamna kufanya suwa hamisiri madrasa wala zimari dungata itimu na wakana uji wadento we 160 miti 60 milion za hundu yonde tere basi mwelewe hadisi yo 100 milion hundu yo menchi 160 mili tere basi batina naruafikiane yo tiko mtani samaha mtu jambasha tika mtani homo nena nene nene ukana naruafikiane wananyesi wana wende ndiyo maundu kwa chasiwa chake ya rahisi ilire ndelalive ya rahisi emana ino ukarna ushida ya sasekati ilo msinu wawa ok arudio ndio inji turasametri izo zinjaku tijawu a izo zinjiyo yo mchi wa kamili ayu ayu shukura ayu ya wari wafikia na mtu wanika na wende wa wende arudio nzi maundu wanipare rendera wende kaisai wa humri ya rahisi wafikia Inamna mimi na kana panga na rafikiani na mbezo na batsema hiyo kaka rafikiani kwa sababu ngamdofanya hizo mtu una mafaka ukanga sinu inufikira miti hantu kana madama ndasina sianza leke batsima haili mahala ngwa ndio na zioni wa ujulana wa lobana masalan madam namelanzi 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 kwa tukufu Garjoni kaliranzi, sarele wakangarjoni kwa wando mzima mzima bana kali, sarele. Sasa kubaliyo, wando garjoni kwa jamu mzima mzima kwa wastan. Shami, gani mambieni yana kana tualia, emana nafanya zebahash. Ni mambieni yana kana tualia, tuto shagaya. Ni benoni yana kana tualia nukali. Masala, uangazija, mshir, na mshiranzi, hai. Masala. Owa mwali walova wajiju wao masalan waniki watu romin ero owa ngasicha waniki wa senku mil ero owa mwali waniki watu mil ero watahaneba nuwani sizani wedi na mnena kana kwa yani enamna bibi na kana kwa liya ukati Owanzuani wachula nao, wani kwa 3000 euro. Owangasitangu wachula nao, wani kwa 5000 euro. Owamwali wachula nao, wani kwa 2000 euro. Sha, kabatika. Risale lewa, abasali wafikia na kabasika. Ouais.
Ah,
Aukato tukamu kutotia fitna, kutuula madhambi, aukato nge semana nyatati hero. Watike utotu, bismillah. Thank you.